Sí, Jesús va a confirmar tú. Inasema, nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za mabaali. Yesu anasema, nami nitawaadhibu kwa sababu ya siku za mabaali. Aliyowafukuzia uvumba. Aliyowafukuzia uvumba. Alipojipanga kwa pete masikioni mwake. Hapo alipojipanga kwa pete masikioni mwake. Na kwa vito asema Bwana. Yesu anasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za mabaali. Siku za mabaali ni kama zipi? Siku za mabaali ni kama umeacha kwenda kuabudu Mungu, unaenda kuabudu miungu. Tumsifu Yesu. Amen. Badala ya kuabudu Mungu, unaenda kusujudia kama sanamu, mapete, kila aina ya marembo. Tumsifu Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Ukumba ni kama vile wale wakati walikuwa wanachukua ule nini kama hivi unini ubani wanachukua naika kwenye kikete alafu anaingiza moshi anaanza kufukizia ile ni kama anakaribisha pepo ama wanatoa pepo. Tumsifu Yesu. Anasema Yesu atawaadhibu. Msomaji twende katika kitabu cha Mithali. Petro mlango wa kwanza mstari wa 3. Petro mlango wa 3 mstari wa 3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Yesu anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Yaani kusuka nywele. Kusuka nywele na kujitia dhahabu. Na kuvalia mavazi. Bali kuwe utu wa moyoni. Usionekane. Katika mapambo yasiyoharibika. Yaani roho ya upole na utulivu. Hiyo na thamani kuu mbele za Mungu. Yesu anasema kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa nje. Yaani unachukua rasta, unabandika kwenye kichwa chako, unasuka kila design. Hiyo inaonekana kama nyoka. Tena anasema kusuka nywele ni dhambi, kuvalia haya mavazi. Badala uvae mavazi kama yamefika hapa. Bona uvae mavazi yamefika hapa. Hiyo ampendezi Mungu. Oh,